Mambo. Nimeona huku ni janga tu kumani. Na hii na Mungu amesikia maombi yako. Bana. Nitangoti jo. Naona kuna customers. Customer kama kawa ni shagoni. Kuanza mapema kupiga magoti hivi. Leo sitacheki. Na cheki your stuff by the way. Alafu sasa nikuulize. Si asema kwa ile kupeleka mkoa. Hii haso iko fiti. Hii haso iko fiti kwa maana za mia mayu katika kweli. Kwa unaelewa. Ndio unajua siku hizi watu wanachagua job. Na upasi kuchagua job. Ndio. Mzee. Unaona unafanya kazi fiti. Mzee ni kujikakamua. Nisipate ya kupeleka mama out. Kitu ya kupeleka mama out. Hiyo nayo bana. Sasa hata mimi nitakupelekea nitakuletea gari yangu kesho unioshe. Leta uone kwenye system ya huko. Bana. So hii kazi yako itakupeleka capital hiyo. Niona hii ni kaos fiti. Kwa hivyo capital unaweza na capital ngapi hiyo? Capital. Kuacha tu kupiga mahazo. Kitu ikajileta. Sitacheki. Masiku kujifinyilia hiyo nayo. Kujifinyilia tu na kucheki. Unaona tunacheki. Na saving ina bidii. Ile kazi ndio. Hiyo na unafanya kazi leo na save kidogo. Na alafu nilisikia wewe ni msanii. Mimi ni msanii. Uko kwa platform gani? Mimi niko YouTube, niko Facebook, niko Instagram, everywhere. Sasa YouTube unajitaje? YouTube kwa search Instagram. Instagram. Bonita Drambi. Utapata watacheki ma contact zangu hapo. By the way, ndio visu producer pia hii ni side hustle. Nitaenda atipo Bonita Drambi. Bonita Drambi. Hebu spell hiyo jina. Drambi ile. Bonita Drambi. Mazee nitaenda kufollow nikupiga hiyo support. Ndio. Kwa support pale piga like, comment, share. Unajua lakini mimi napendanga watu yani maidisi wanaanza tu. Ndio. Unacheki? Yaani usiende kwa nyumba. Usiende mkono mtupu man. Ndio mwanzo. Nakuwa mambo iko hivyo. Kujikaza. Kwa hivyo ni kuazo. Kimbaya ni kuimba, unaelewa? Unajua hakuna kitu kizuri kinatokanga mbali pazuri. Hakuna, ni kuhaso tunasema uzetu kama rada. Lakini hii kawa si ni nice bana. Umeitengeneza vilivyo. Tofiki hata ukikuja. Sasa hii mtafanye barage ni katika kitu. Hii mtandao inaitwa Kagio. Kagio town.